Mtoto mdogo nataka kuleta naye vishindo vipi askari wangu? Afu wewe mwanangu mchongo wako mdogo, wewe nitakuja kukutia hata tidikali wewe. Yaani mimi wewe mwenyewe hujai kukata ajira wewe hapo wewe. Afu mwenyewe baridi tu hapo wenyewe poa tu wewe vipi unasumbua wewe? Wewe sikiliza ngoja niongee na mdogo wangu kipenzi, sikiliza shoga yangu. Hapa nimepangwa tu kula. Baridi. Tunaweza tukaangalia situation. Mimi nakwambia kitu hii nyumba utahama. Jiongeze. Mimi nakwambia kitu na kwetea kwa ugali pilipili huku nakutia hata kasumu wewe. Chukua kadidi wewe. Hivi shemeji, samahani, huyu alovaa mibuti na pensi ndo shemeji mkubwa ndo kaka yake na wadogo zake ndo kaka mkubwa ndo mkubwa Fera. Shemeji tulia, hii familia utaijua tu, ndo unaingia, utaijua hii familia ni kubwa sana, sio tu mkubwa Fera, kuna babu tale huko mjini huko ni balaa.